tuataka bei ya mafuta ishuke isishuke. Watu wa Vihiga, mnataka bei ya mafuta ishuke isishuke. Ukienda Tanzania bei ya mafuta imeshuka. Dunia nzima crude oil prices have come down. Ni Kenya tu, watu wa Kenya kwanza wamekataa kushukisha mafuta. Na sisi tunasema vile tumesema juzi, tukienda Christmas, the best Christmas present this Kenya Kwanza government can give the people of Kenya is to have a substantial reduction of fuel prices. Zikuje chini vile we have seen reduction of crude oil prices globally. Hilo ndio jambo sisi tumekuwa Bomas kuliongelea. Mimi nimekuwa macho yenu kule Bomas. Tuliona wenzetu wa Kenya Kwanza hawakuwa na haja kwa mambo yenu wananchi. Haya tunasema ya mafuta, ya vyakula, ya stima, hawakuwa na haja sana. Lakini kwa mambo ya maofisi, ofisi ya Prime Cabinet Secretary, ofisi ya Leader of Opposition, ofisi za kina mama, ofisi za CDF na World Fund. Hiyo ndio mambo wanataka sana, lakini yenu ninyi hawakushughulikia. So leo tunataka tuhakikishe as we enter the new year, tembea central. Wakenya wengi wanalia. Wanasema gharama ya maisha imepanda sana. Bei ya mafuta imepanda, bei ya vyakula imepanda, bei ya stima imepanda. Hata nauli kutoka hapa Vihiga kwenda Nairobi ni shida kwa wengi. Stima imepanda. Na usiku wa jana nimesikia serikali hii ya Kenya Kwanza bado inapandisha vitu. NTSA wametangaza jana eti wanaenda kupandisha leseni mbalimbali. Zile za matatu, zile za magari mbalimbali, hizo leseni zinaenda kupanda. Na hata wakipandisha leseni kama ile ya driving license, hiyo itamaanisha hata wana boda wetu, vijana wetu hapa Vihiga, itakuwa shida. Wewe hawezi endesha pikipiki bila driving license. Hiyo ikipanda, na pia license ya matatu ipande, mafuta pia yapande, huo mzigo unarudi kwako wewe mwananchi wa Vihiga, wewe mwananchi wa Kenya. Kweli si kweli? Si vile walipandisha mafuta, nauli kutoka Vihiga kwenda Nairobi si imepanda? Hata watoto wetu kuja Christmas, kina mama, labda M-Pesa ndiye itatuokoa, labda nifulize itatuokoa. Sababu watoto wetu wengi haswa huko upande wa Western na Nyanza huwa wanapenda kuja nyumbani Christmas. Christmas hii itakuwa vigumu kuja nyumbani sababu nauli imepanda, mafuta imepanda.